Mimi naitwa Kello Harsama. Mimi ni principal secretary katika Wizara ya Agriculture, Department ya Crops. Tuko hapa leo pamoja na governor ya Embu, Sicily Mbarire, who launched last mile fertilizer distribution katika Kenya mzima. Tumechagua Embu kulaunch ya Kenya mzima hapa siku ya leo kwa sababu Embu imetuonyesha mfano mzuri ya kufungua mastores, kutumia cooperative societies, kurahisisha ugawaji ya fertilizer ambayo itafanya ifike kwa wakulima kwa njia ya haraka sana. Katika Kenya, tuko na stores ya NCPB 116 peke yake ambazo tulikuwa tunatumia kugawa fertilizer. Lakini president amedirect mimi nishikane na magovernors, niungane na magovernors, tuone njia ya kuwezesha watu kupata fertilizer kwa njia rahisi. Kwa mfano, governors wafungue stores ile ndogo ndogo, ile tunaita satellite stores, kwenye sub counties, kwenye manyata, ma villages, so that watu wale wameshindwa kufika the central cereal port katika miji kubwa kubwa waweze kufikia fertilizer karibu na kwao. That is why we are here today, na tumeweza kulaunch hapa Embu, na tunataka governors wengine pia waige mfano ya governor ya Embu, wafungue hizo stores kwa njia ya haraka, wafungue stores katika kila sub county so that waweze kupata hiyo fertilizer. Ya pili, pia tumelaunch farmer registration hapa kuwezesha system inaitwa Kiamis, Kenya Integrated Information, Agriculture Information Management System, iweze kupata data ya kutosha katika Kenya. Wakati ya hapo mbeleni tulitumia provincial administration ikiwemo ma chiefs na village elders kuregister wakulima, na tukapata wakulima 4.2 million. Hata hivyo, wakulima wengine hawakuweza kuregister, na pia data ile ya agriculture ambazo tulikuwa tunataka hazikuunganishwa. Lakini sasa ile tunafanya ni kuhakikisha kila mkulima ameregister. Na mimi naomba wakulima hapa Embu na Kenya mzima waweze kujiregister so that waweze kupata subsidized fertilizer. Na hii itatusaidia baadaye pia kupata subsidized seed na subsidized pesticides ama subsidized inputs ambayo serikali inataka kupatia wakulima kwa wakati zijazo. Asante sana. Swali kidogo. Sorry? Embu County size ile iko hapa kwa hiyo store ni fertilizer gunia 1000. Lakini nataka kuambia wakulima niwahakikishie